Nakwambia unaona hii area yote. Kuna nyumba safi nishaingia kama hii. Wewe nimesema na flat gani? Nimesema na flat. Toka hapa. Tafadhali. Unajua ile alifanya hii ujinga. Ni nani? Ni nani? You are no longer my daughter. By the time I'm finished with Mutiso. Please. My family is falling apart. Ashley, mara ya kwanza unakumbuka? Tukiwa tumeketi hapa ukiniambia unaenda kutembea kwa kina kijana. So kukuwa nadhani atakuwa mtoto wa Mr. Mwamba. Wanting to stay away from Ashley. Nafikiria kumdivorce. Hisia, hisia. Hisia, hisia.